Alright, ndani ya nyumba ni MC Kasibu. Vile nilikwambia leo ndani ya nyumba niko na pesa ya kupatiana. Kazi yako ya kufanya tu ni uniambie hii ni sauti ya mnyama mgani? Hacha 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 bwimbwi. Hacha hacha bwimbwi. Kutuma SMS ni bure kwa 22321. Kumbuka huyu ni mnyama ambaye tunafuka pale nyumbani kila siku tunamuona. Nataka uniambie jina yake ni gani? Hacha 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 bwimbwi. Hiyo ni sauti ya nini? Nitumie SMS kwa 22321 nikupatie pesa. SMS kutuma ni bure.